Asante sana. Bwana, the reason why mtoto wa kike au wanawake wana jukumu mzito la kubembeleza watoto ni kwa sababu wana nyimbo za kubembelezea watoto wao. Kwa mfano, tukisema mtoto wa kike abembeleze mtoto, utasikia tu. Mtoto analia, utasikia baby, kuchi kuchi ya. Oh baby, kuchi kuchi ya. Perfect. Lakini ukimwambia wanaume si ndio bembelezana na watoto wenu, hapo ndio umemkuta Mr. Tu Sugu anabembeleza mtoto. Jinsi alivyo mbabu utasikia Sugu moto chini, Sugu moto chini, Sugu moto chini. Sugu moto chini. Mtoto atalala huyo. Au ndio huyo Joe Makini anabembeleza mtoto wake na mtoto analia. Kwa dharau. Don't bother. Ya wana asante Classic Funny Guy kiumbe hai. Na mgojina mimi leto lao mchachapi CFG Classic Funny Guy. Unajua mimi nataka nizungumzie vijana. Unajua vijana bwana katika swala la mapenzi wapo very right. Lakini nataka nizungumzie mvulana yule ambaye ana msichana. Unajua mbona ukiwa na msichana ukikuwa unaongea naye na simu ukitaka akutane naye kwa mfano. Hello baby. Yes baby. Ah baby nataka leo tukutane baby. Okay baby. Sasa baby tukutane wapi? Ah baby unajua tukutane kwa mangi pale tule bata, tule nyama, tushibe. Eh? Okay baby. Sasa muda sanane hivi. Okay. Mwanaume unakata simu. Mwanamke anatafuta kocha, anakopa, anakupigia simu tena. Hello baby. Yes baby. Sasa baby, je, ala nauli? Unajua sio baby bali ni kona. Na kitu kingine nimeacha hizo katika swala la mapenzi hilo hilo. Ninaenda shona bubu anatongoza. Ana mtu leo na bubu anatongoza. Mimi nimeona bubu anatongoza. Unajua bubu anatongoza ni very bright. Short and clear. So kama sisi paka maneno mengi mara nimekuona kwenye shuka, mara nimekuona kwenye kitabu cha MC Pilipili. Lakini bubu anatongoza short and clear. Bubu anamfuata tu msichana. Aba. Aba baba. Aba. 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 Sasa sana to love the chef CFG class. Hey, damn man! Ishu boy, nito Jory Master Classic Funny Guy! Bwana, nataka nizungumzie swala zima la movie. Kwa nini movie zetu zinashuka? Ni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo sana. Movie za kizungu zatuzidia, kwa mfano Van Damme anampelekea Angelina Jolie zawadi like this. Hii ni pipi. Pipi ni shilingi 200. Lakini the way Angelina Jolie anavyoichukulia ile pipi, utafikia amepewa gari. Kwa mfano haya, Van Damme anampelekea Angelina Jolie, okay? Hello baby. Oh my gosh, baby. You're welcome. I love you. Okay, baby. I want to give you gifts. What? Like seriously? Oh my gosh, gifts. Yes, baby. I want to give you gifts. So, can you close your eyes, please? Okay. Okay, baby. Baby, can you open your eyes, please? Alafu fungua macho pale. Wow, oh my gosh, baby, I can't believe it, baby. I love you, John, forever, March, April, May, June, July, August, September, December, baby. I feel sexy, baby, just let's go, I feel sexy, baby, let's go. Lakini, sio katika upokeaji, sio katika zawadi, hata katika uliaji, movie za kizungu, watu wanavyolia, unasikia kabisa, yes, you feel emotion. No, I can't. No. Lakini movie za kibongo sasa mtu anavolia. Kwanza utafikiria kuna muziki ambao yani kwanza hauwezi kumnyamazisha. Yani kwanza hapo unazima na TV. Lakini sio katika uliaji tu, hata katika soundtrack zetu. Ni tofauti na movie za kizungu. Kwa mfano Van Damme, you know? Kwa mfano Van Damme anapigana na Arnold Schwarzenegger, unasikia kabisa ile soundtrack ngumi, unasikia puff. Kweli ile ni soundtrack ya movie ya ngumi. Unaona arusha bomu, unasikia puff. Hilo ni bomu. Lakini huku ni tofauti. Yaani mtu kaangusha kijiko, unasikia kikikiki. Mtu alisema tan. Hivi kweli mtu anajikona sasa tan. Kweli. Lakini hiyo sio katika movie tu, hata katika mbwa. Unajua tunatofautiana sana katika mbwa. Mbwa wa kibongo na mbwa wa kizungu ni tofauti. Kwa mfano mbwa wa kizungu hata wanapopewa majina, you know? Unamsikia mbwa anaitwa Papi, Chris, Rihanna, Papi, Genevieve, you know? Lakini mbwa wa kibongo unamsikia mtu mbwa anaitwa Hamolapa, Sholo Mwamba, Msaga Sumu, Mani Fongo, wapi na wapi mbwa anaitwa Sholo Mwamba. Unasikia juzi napita mtaani nasikia tu Hamolapa, najua Hamolapa kweli, kumbe mbwa.
lakini pia sio katika majina tu ya mbwa, hata katika ubwekaji wa mbwa wa kizungu ni tofauti na mbwa wa kibongo. Mbwa wa kizungu kwanza wana swag katika ubwekaji wao, unasikia mbwa analia, mbwa wa kizungu hajaba Kiingereza bwana, like, oh my god. Lakini mbwa wa kibongo kwanza wana mikwala afu waoga mponde juu usikie mio ni mchezo. Lakini pia sio katika ubwekaji, time yeah, muda time, sio katika ubwekaji tu, hata katika hata katika wakiwa wanapigana mbwa wa kizungu, mbwa wa kizungu wakiwa wanapigana, unaona kabisa hata mwenye mbwa ana pay attention katika ugomvi wao. Hey puppy, don't do that, I want you. Let's go now home, don't do that, okay, that is very bad. Lakini mbwa wa kizungu wa kibongo, yani mwenye mbwa ndio mchanganishi, unasikia Pshim. Asanteni sana, naitwa Jory Master Classic Funny Guy. Damn man.